kuwapongeza sana klabu ya Simba kwanza kwa mafanikio makubwa ambayo wameyafanya katika kuboresha michezo katika nchi yetu. Ni moja ya vilabu ambavyo vinafanya vizuri sana. Uwepo wake unachangamsha sana michezo katika nchi yetu. Lakini nikiri kwamba nimeishika jezi. Imeenda shule. Na yenyewe. wenye mashaka. Wenye mashaka wabaki tuna mashaka yao, lakini kwa kweli imeenda shule. Lakini uamuzi wa kizalendo na busara sana wa kuamua kwenda kuizindulia jezi hii Mlima Kilimanjaro. Jana nilikuwa naangalia interview moja, mtu mmoja akaulizwa timu fulani unaijua, akasema mimi nawajua Simba. Maana yake ni kwamba wanazungumzwa katika bara zima na duniani. Kwa ukubwa wa klabu, uamuzi wa kwenda mlimani hapa utatuongezea watalii wengi sana. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza wote waliofanya ubunifu lakini na uamuzi wa kwenda kuzindulia mlimani. Ila niwapongeze kipekee wale waliopandisha jezi mlimani. Kule juu mimi nimepanda mwezi wa 12 mwaka jana, sio kazi ndogo. Ni mtihani mkubwa, hasa ukimwona mtu amepanda ameshuka, sio kazi ndogo. Niwapongeze sana, mmefanya jambo jema. Mimi nilikuja hapa leo kwa ajili ya kuwakumbuka wale waliopeleka internet. Bila shaka mmeenjoy internet mpaka mlimani kabisa, kwa sababu kuna watu walifanya hiyo kazi. Tukaja hapa nikasikia mnashuka, nikasema niwapokee na kuwapongeza. Lakini kwa niaba yenu nimshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mmeona jinsi ambavyo ameongeza chachu kwenye michezo. Mwaka jana wakati wa mashindano ya kimataifa, umeona alikuwa akimpa msigo wa mabegi akija nayo, yanaleta hamasa kubwa. Kwa hiyo tunampongeza yeye na uongozi mzima wa serikali wa awamu ya sita kwa kazi nzuri wanayofanya ya kuboresha mazingira ya michezo katika nchi yetu na kuboresha burudani. Manake wakati mwingine ukipigwa na maisha ukija huku walau mkibishana Simba Yanga unasikia raha, unasikia amani. Na mimi nawatakia kila laheri. Lakini mmesema jambo hapa kwamba jezi hii mtakwenda kuiweka mnadani. Hili ni jambo zuri la kizalendo, na watani wenu wasione shida kuiga. Sababu mmeamua mnapeleka mnadani, fedha inayopatikana hamwendi kununulia wachezaji, mnakwenda kuokoa mama na mtoto. Sasa hili jambo, hata kama mtu una wivu wa ushindani, basi mshindani wako akifanya vyema, basi fanya hata Gizani, basi Kimya Kimya na wewe, ili walau uonekane umefanya. Kwa sababu kizazi, inawezekana katika watoto mtakao waokoa wapo watakaokuja kuwa wachezaji wa Simba hapa. Wako ambao watakuwa viongozi wa nchi yetu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba Watanzania wote bila kujali tofauti zetu za ushabiki wetu, tuunge mkono jambo hili, tukanunue jezi, kwa sababu hizo fedha zitakwenda kuokoa Watanzania wengi bila kujali imani zao, dini zao, hata ushabiki wao. Haitabagua. Kwa hiyo hii ni jambo kubwa, na hii imethibitisha kwamba Simba ni timu ya watu, ni timu ya Watanzania. Na ndio maana mmeamua kurudisha kwa Watanzania bila kujali tofauti zao, imani zao, wala misimamo yao. Na watakia kila laheri. Amin. Na bila shaka mkinialika nitakuwepo. Lakini pia mkitengeneza utaratibu hata wakuzinunua bila kufika, na wenyewe pengine kina Msigwa na Tehama watawasaidieni muone namna ya kufanya. Na leo mmefanikiwa mpaka mmemvisha Msigwa jezi. Asanteni sana. Asante. Na hongera.